Ni mkaanji wa Kirinyaga, na sasa ningependa kusema ya kwamba tuko na masikitiko sana, sababu siku hizi kumekuwa na visa vya watu kuuawa katika mahali zingine, halafu wanakuja wanatupa katika mto Nyamindi. Kama siku ya Jumapili kuna mwanabiashara tulisikia amepotea kutoka Nairobi, na juzi huyu mwanabiashara alipatikana katika mto Nyamindi upande wa huko Mwea. Sasa ndio tunashangaa ni kwa nini hii mambo inaendelea. Sasa ningeenda kuomba maafisa wa usalama wao wanafanya patrol day and kuanzia saa 12 mpaka asubuhi, wao wanapiga patrol katika barabara zetu ili kuweza kukomesha hizi visa vya watu kuuawa katika mahali zingine kuja kutupwa katika hii eneo la Kirinyaga katika mto Nyamindi. Hii ni jambo inaonyesha kwamba kuna ukosefu wa usalama katika kaunti hii yetu ya Kirinyaga. Kwa hivyo ningeenda kuomba county commissioner tafadhali amuke na aweze kuambia maafisa wote wa usalama wawe wanapiga round, wanafanya patrol katika maeneo yote, sababu magari iko, tunajua serikali kuu ishapeana magari ya kulinda kusaidia walinda usalama kutembea katika kila kona ya eneo hili letu la Kirinyaga. Kumekuwa na visa kadhaa za watu kupotea alafu baadaye wanapatikana wametupwa katika mito ya hapa Kirinyaga, na hasa hii mto inaitwa River Nyamindi. Kwa hivyo ningependa kuuliza wa maafisa wa usalama tafadhali waweze kutilia hilo jambo kwa makini. Kutoka hapa Gishogo, ile kitu imestua ni vile tumeona watu kwa hii mto Nyamindi. Juzi tulisikia kuna mwanabiashara alikuwa amepotea huko Nairobi. Sasa kustuka tulipata amepatikana kwa hii mto. Sasa ile kitu inatushangaza ni kwa nini juu watu wakiuawa atukai mwezi ama mbili bila kusikia kuna mtu amerushwa kwa hii mto. Sasa tunashindwa kwani hii mto Nyamindi maana tusaidie imekuwa mto ya maiti. Sasa sisi tumeshangaa sana. Sasa kile tunaomba ni serikali iingilie juu sasa watu wakiuawa wanarushwa kwa mto Nyamindi tunashindwa. Serikali siangalie hii maneno juu sasa hata sisi tunashtuka. Ukiangalia mashamba yetu imefika kwa hii mto Nyamindi. Sasa tunashindwa watu wakiuawa maana tuende sisi kuchota maji ya kunywa tunapata ni watu wameuawa karusha. Sasa tafadhali serikali tunawasihi tu mtuangalie na muangalie security njoo sasa hii mtu sasa imetustua kama wakazi wa hapa kwetu Gishogo. Dia nyemai. Oh. Ini aku kuat. Saya ni memang muka.